know, in this world, there is not any parent who can care 100 children with love. But workers of Kanani are able to care more than 100 children with love. Oh, Kanani is the best school forever. Thank you. Sure, Kanani is the best school forever. I believe that this school must appear in the country's map. In studio, I am with my beloved ones from Kanani Primary School. If parents, if you want the best future for your child, here is a school. Katiba ya kanisa la kiinjili la kiutiri Tanzania, Dayosisi ya Konde, ninasoma kama ifuatavyo. Kulingana na kifungu cha 6.01.03.14 cha katiba ya Kkkt Dayosisi ya Konde, mkutano mkuu maalum wa dayosisi uliofanyika tarehe 22 Machi 2022 uliwachagua kuwa majimbo 7 na kufuatiwa na halmashauri kuu ya dayosisi ya Konde iliyoketi tarehe 1 Aprili 2022 ilitimiza wajibu wake wa kikatiba kulingana na kanuni ya 6.02.03.19 kwa kumpangia mchungaji Nancy na humu Malo ili aweze kuwa mkuu wa jimbo wa kuongoza jimbo la Tukuyu hadi hapo halmashauri kuu ya Kkkt dayosisi hii ya Konde itakapoamua vinginevyo. Kwa kuwa katiba ya dayosisi katika kanuni yake ya 7.02.01.18 inamwajibisha askofu wa dayosisi kuingiza kazini viongozi waliotajwa katika kifungu hicho, ninapenda kwa niaba ya halmashauri kuu ya Kkkt dayosisi ya Konde kumweka mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu na mbele yako mtumishi huyu ili uweze kumsimika kazini kuwa mkuu wa jimbo la Tukuyu kufuata taratibu zote za kibada. Leo ikiwa ni siku ya Bwana ya tarehe 6 mwezi Novemba katika mwaka wa Bwana wa 2022 hapa katika usharika wa Tukuyu wa jimbo la Tukuyu na Kkkt Dayosisi ya Konde, ninaomba kuwasilisha. Asante katibu mkuu. Naomba tunapoendelea kuimba fungu